Asbabu kaya tikati ono sikia hefri revoti ya hele 24 mars. Naam. Iyo nesha songesa ya nkia mfu na onaze kiesi ya badili wa harma nyumba ya tuwa lakile alafuna jana ishiye mfu wa makana hangu voti. Na jana parisa tena wana hangu, wana uma hangu, watongo uwa wara kasira chiyo. Naam. Iyo nesha kiswali na nasoro pia, na bapale pia, na waupia. No wafungwa wao na wafungwa wao hiyo ndio kahumtamfu naam na yaweze mvuza hangu naam bwana hangu naam kaina uvua uro hatu helimu justement hiyo ndio nadhani huzise ukaya yebanu ketu bidi wakati wangu walemewe wamekarishindwa mimi sina ulemewa naam mimi sina ulemewa bahana mpunga banu tiamni mpungo hata mpaka jista obu naam na mimi na azali au Ye message hindini wajwanza uivesheo, wananyasi walio komori, wadadza hatu, wanashwa hatu, waromahanyu, wazewa hatu. Ye message hindini wajwiveshea ya ipopulasho ya komori ya hema si wayonti pia, waelewe ufujari warema ye komori. Mama hatu, mama jaka. Nimi si Johanza Haruma hususwani mabani hangu, nuwanashe wangu, nuwana hangu. Naam. Wajuhe hususwani duwana washe. Naam. Banuka wana washe rijuha. Naam. Wanaume ngwa joju ala derrière chana rujue si wana washeranzi parce que sisi ndiruko uzaya naam si ndiruko faikozani ala kwa zali mutongo runia wangu na aboka tu karna ushinda kana leo mazali nguri runio ya dohamba yeye ya dohamba ndabo parce que mtu amba mnyanye hizo ambao pia lewa ino na Arabi Saudidi, lewa tijina huvi, lewa tijina huvi. No, ileme wateja, ni wateza hangu, mabani hangu, wanashe wangu, na mjuhe, wajomba hangu, wanauma hangu, na mjuhe wana hangu, na mjuhe, eba mika mtujua ndabo. Na mbanu, yenga mjuka uyelewa azali, ata juska kan. Mahasi kahesa hapa ya mahasita kabati matambahala. Na ya buhai na usiku mtu hamba ndabu. Atabalu atamiga mstikitiho. Naam. Wo imufti wo iwahahe. Naam. Imgubani hahe. Ya jado huwa. Mufti wahe komo risha mufti wahe. No, no, wahahe. Naam. Ya jado hamba zendabu. Naam. Kono. Harume letengu, harume ngazi jakamili, harume mondantie. Naam. Safe ont. Marababi nji mama hatu makele. Garijua ukaya. Mbwana inu nge demandeo vuzinji, nge demandeo wakati mwinji, nge jemwa ya mesaji hindini wajuiveha harima ze kolektifu pia wanduware jihamande la mna wanduwa kaya uliho etumui hisa, ebaridi hisa nejua lija unu wakati mwako wanru wa uroha wajiharimu ya mandamano ya mesaji hindini hautimizi wajwanza uivesheye o wanru walio farata warudi ware jihamande ze plasi mbali na mbali rakaya, raka wenji, raka wana ne diktaturi inu Kususani. Naam. Gamchibua le sala ile wani. Naam. Wanika hapa hainu. Naam. Kasperanti hale. Naam. Tika utaha swafi le sala ilo. Naam. Ni rongo ewe babi. Naam. Gamushe mezo. Naam. Hajiku. Naam. Le mabani hangu. Nuanashe wangu. Na jana waparisabanu. Naam. Nendo kauha. Naam. Mtuwa ona hapa hainu. Naam. Eba nunzia zabari hindi ya galia sase monti. Naam. Gono. Naam. Republiki ya mdunga nindo. Naam. Ya mdumiza nindo. Naam. Na mje. Naam. Ba ehazi lahaka jahisa. Naam. Gono. Naam. Na mje hawinji. Naam. Gani mparoni. Naam. Hajiku. Na mje.
banu ususwani tena nganazoni mwambieni babi banu politisien nam yeto kamaskini nam cha politisien mwana ukaya ngie tajiri woti politisien omwizi omwizi paske leo ina ina hali ndiwa ndiwa se kantuero mtuabidi njeni mkena milanza ya nyumba ya bohu abohunzumi ya makalima ya he presida mzamani wa Cote d'Ivoire kwa Laurent Gbagbo anda ingeti kanza nike tajiri tijoja kitifanya mongo za biznesi shauli honga mifanyo politiki kejamini nike tajiri haka urongo za wananya wahiba oze mali wote mkena milanza ya nyumba mkena milanza ya nazi shambuka kana milanza ya nyumba na masasi ya nyumba marahaba meji gashuku yao mama hatu mama Jacqueline mama makele marahaba meji marahaba meji ngamjo hena ya utaha wanu wahisa wali oplasu la republiki rengeze raayi za hao vanu ili riwane seukaya ngasi vanu oplasu la republiki ngare nao na uhadisi ya si no wazata hatu